kesho, na ni kwamba Chelsea watamfanyia tathmini kocha wao Mauricio Pochettino iwapo ataendelea kukaa Chelsea ama watakuwa na mtema, lakini kila dalili inaonyesha huenda akaendelea, sababu ameanza kuinua Chelsea pole pole. Kweli wanajaribu kuangalia safu yao ya mlinda lango, na hapa kiukweli wanataka kumwendea kipa nambari moja wa timu ya taifa ya England. Huyu ni Pickford, ambaye pia kiukweli ni mchezaji wa Everton, timu ambayo inashiriki mashindano ya ligi kuu ya England. Huyu Pickford mwenye umri wa miaka 30 kiukweli ameonyesha mchezo mzuri, na kocha Mikel Arteta sasa amesema liwe na liwalo, David Raya yuko kule, Ramsdale yuko kule, na mtaka pia Pickford. Pickford huenda akaingia Arsenal. Mekata ofa ya kufanya nini? Ofa ya kuenda kuinua Ajax. Ajax ni timu ambayo kiukweli inahangaikia hali yake, haiko katika ubora kabisa, na wakawa wameona kwamba huyu Graham Potter atakuwa anawasaidia, na katika wale makocha ambao walikuwa waingie kuinua Ajax, Graham Potter ameinuka akiwa akidedea kabisa, na kiukweli ameshaikata ofa hiyo. Sasa Ajax watakuwa wanajaribu kuangalia watamchukua nani kama kocha wao mkuu. Mie Brian Mose nimekisha kisherehesha kipindi hiki, sasa nakiweka pembeni. Saa 1 jioni tukutane ndani ya safi.